Lakini pia wewe, lazima. So ni kugoje tu dakika kidogo. Hebu nikibizana na Karen niona kama kataingia box. Mtu wangu ukae hapo. Vitu zangu ziko fit. Sasa? Poa. Niko nataka unisaidie kitu kidogo hapa. Sijui kama utaweza goja ni kuexplain kidogo. Mimi niko na haraka. Acha hivyo. Ni kitu emergency please. Kitu gani hiyo? Ni emergency. Nakuja tu ni story tu na hosi. Niko nataka unielezeka kliniki yako hapa. Gani hiyo? Hebu kuja kidogo. Dakika 2. Okay, niko naambiwa inakuanga hii side. Hii site lakini siko sure kabisa ni wapi. Sasa mimi mambo na clinic na sijui utasaidikaje. Hawajua na nimeona ukitoka hii site nikafikiria unajua. Ujui? Okay, sasa tu nipe tu at least hata kama ni 2 minutes tu nikuelezee tu. Utakufanya nini niko na haraka? Ah, okay. Hiyo clinic niambiwa tu iko inside but siko sure kabisa kwenye iko. Sasa kama ujui kabisa kwenye iko na jina yenyewe unajua? Okay, ni kitu emergency. Sijui nimeambiwa sijui hospice sijui kitu kama hiyo. Siko sure kabisa. Sasa si confirm kwa mtu mwenye amekuambia ndio itafika direct. Lakini ni kitu emergency tu. Si uni hata kama ujui unisaidie kutafuta. Nafanya mimi niko na haraka. Right. Hebu angalia haki. Sini kaswa inaweka paja hapa. Kwa nini nini kupaja? Kuna kashuka tako hapa. Kwa nini? Okay. Nikupe kastole kidogo. Ni demu wangu hapo walikuwa meniambia anakuja. Sawa. Ni demu wangu walikuwa meniambia ati anakuja. Sasa. Okay, I'm sorry to say this. Juu sifanyagi, siperformingi vizuri. Sasa mimi ikabidi nikunywe tu dawa. Ndio sasa akikuja ni perform vizuri. Usinishekele yake. Sasa mimi nikakunywa dawa. Unaona tena sasa akakosa kukuja. Sasa mimi nimeona ninaharibikiwa sana. Si unacheki aki secret attention. Si unaona? Uangalie. Usinishekele yake. Sasa bwana ukakunya before akuje. Sasa wajua mimi nilikuwa na mtrust ati anakuja. So mimi nilikuwa nataka hata by the way nimeconsult daktari mwingine wangu hapo. Akaniambia ati unless nitafute dem. Ati huyo ndio tu anaweza nisaidia. Sasa hata daktari hakuna dawa anaweza nipe. Unless nitafute dem. Tuende na yeye dakika kidogo atanini. Utanisaidia. Sasa nikakuona nikaona kama unaweza nisaidia msi. Mimi siwezi kusaidia. Kwa nini? Enda tu pigia demu yako akuje. Sasa si unasikia amekosa kukucha haki. Sasa utasaidika aje na mimi niko na haraka. Hai, haki si unaweza enda ukuje kama uko willing kunisaidia. Nisaidie tu. Wajua shida inapatanga kila mtu haki. Hapana, sasa hii shida ni shida ya kutatua na demu wako, si kila mtu mwenye tu umepata kwa barabara. Si kila mtu, unaona sasa, hii kitu inakuanga serious, unaweza hata kufa. Hiyo nimeambiwa na daktari wangu hapo. Sasa, lakini nimekuhudia sana. Sasa mimi hata naogopa juu, nasikianga inakuanga mbaya. Sasa unafanya nini? Bado kunyanyesha, sasa naogopa. Kusifungwe before nifike. Aki nisaidie tu. Sasa mimi maybe unigoje. Niende nishumalize shughuli zangu alafu nirudi. Kasi sasa utatake long. Sasa sijui shughuli zangu zitamaliza si, dakika ngapi. Si kwanza uniashue utanini utakuja kunisaidia. Kwako ni bali? Hapana, ni hapa tu bali. Unaona aje sasa? Kwanza niende nimalize shughuli zangu alafu nirudi. Utakuja? Eh. So nikugoje tu hapa? Nikugoje tu hapa ndio. Si basi unipe namba yako ndio ama nikupe yangu? Ndio.
kwa chua utakuja? Eh, utakuja. Shamba liza shuki utakuja. Haki usikae, utakugoja tu hapa sijuu. Sawa. Naongopa. Hata vile usi, unaona venye inakaa. Haki aju nimekuhulumia. Haki. Lakini sasa bonus perform for bed, lazima ukunye hizo vitu. Najua sasa mimi siku hizi tunaongopa wasichana. Ijewe unaitwa aje? Mimi. Hey. Usijali nitakuja kukwambia nikirudi. Sawa, nimejisave pita hapo. Sawa. Haki tu ukuje tu unisaidie tu. Leta hata nikulipe. Hapana, mimi sitaki kulipwa. Uko sawa? Niko sawa. Ni sawa. Kama itikia kunipe. Hivi kama takuwa aje haki. Wewe sasa ni mkoja hapa mimi. Mkoja hapa anipee nini? Kwa serious. Hizi mademu haki wanapenda hizi vitu.